Coaches, natumai hamjambo. Natumai pia mko salama. Tuanza na kocha wa Big Brothers Adesso, kutuambia kwa majina anaitwa nani, pia na aweze kutuambia kwamba yeye mtazamo wake ni upi, maana tunaona kwamba pale mbele ya kamera ako pamoja na kocha mwingine mpinzani wa mtani, mpinzani wake ambao watafanana katika finali. Atamwambia ujumbe pale, kitambulisho, anaweza kumwambia ujumbe wote. Kocha ambaye mko naye hapo atarajie nini kutoka kwa dada finali? Mimi kwa majina naitwa Fabrice Baraka. Wengi wananijua kama Fana Boy. Mimi ndo kocha wa Big Brother, na ambacho ningemwambia ni kwamba mpira huongelewi kwa mdomo, bali zile dakika 90 zinaongea. Wacha tutegemee hizo dakika 90 zitaamuaje. Hayo ndo yangu. Okay. Tapenda pia kocha wa Muungano pia aweze kujieleza na kuambia kitu. Anayezungumza hapa ni Musa Muhammad kutoka Muungano, timu kubwa kambi. So mpira huo unadunda sehemu yote. Jamaa wangu alinifunga game iliyoisha, lakini natumai hii game nitamfunga tu. Si mdomo, nitakufunga kwa sababu najua wewe on. Kocha huwezi fanana hivi. Hivi triko kocha. Hapana. Wewe nitakufunga na mashabiki. So tuseme wewe kwamba unajiamini kwamba utaweza kumpiga. Nimemshinda kupendeza, nimemshinda kuichezaji na nitamfunga. Labda tuzungumzie kwamba wewe kama Muungano utatumia mbinu gani kuweza kumshinda Big Brothers? Nikimwambia ataibia, ataenda kutumia na yeye. Unajua aelewi vitu na system. Labda mimi nipenda kujua tu, bado nijibu swali langu. Nataka kujua mbinu ambazo mtakazozitumia, labda kuleta wachezaji wapya ambao hawakuonekana katika uwanja hapo awali, ama kuna wale wachezaji ambao mmewaweka. Kama nilivyokuambia mimi huwa sisajili sana. Wale wenye wako ndo watamchapa. Ama unasemaje? Mimi kwa upande wangu unafaa ujue kwanza. Mimi nimewatoa makocha wote wazito hapa kambini. Nimewapiga mpaka wewe nimekupiga. Wewe hauna neno lolote la kuniambia. Sababu mimi cha kwanza Bazika nimemtoa mwenye amechukua kombe Bazika. Amechukua Bantu Global. Cha pili nimemtoa mwenye alicheza alikuwa namba 2 Bantu Global. Na mimi mwenyewe ndo nilikuwa namba 3 nikimpiga La Masia. Ikumbuke La Masia kocha wao ni kocha mkubwa ambaye ni Ebola. Alijuzuru kwa sababu ulimpiga. Yeah. Paka kamati zikaenda zikagombana. So yeye ajiandae na yeye kwenda aongee kwanza na kamati yake mapema, kwa sababu wanaweza mfukuza kigafra afikishe timu final ashinde kuichukua. So apambane tu, kwa sababu mimi nina uwezo wa kumpiga. Makocha hata wenye nilipiga ambao wanajua uwezo wangu, aenda waulizie ilikuwaje na vile walikuwa wamejipanga ilibadilikaje. Na nimkumbushe kuna kocha assistant kocha wa Kakuma United, mimi mwenyewe nilimpiga. Yeah. Okay, kocha wa Muungano, unasemaje kuhusu ambao anakuambia kwa hapo? Siku zote mimi huwa sipendi kuongea sana, lakini kitu najua tu nitamfunga. Kulingana na mchezo yenye yako nayo. Lakini kwamba aliwahi kukupiga kwenye ikiwa ni mlipatana. Aliwahi nifunga, but nilikuwa sipo, nilikuwa nimetoka. Kuna ule assistant mmoja alikuwa ndo alimfunga, but hajawahi nifunga. But hii turu ndo tuko mimi na yeye sambamba. Kwa hiyo ako na kazi, pia niko na kazi. Lakini najua kila timu iko na percentage 70 ya kufunga mwenzake. Una uhakika utaweza kumpiga mabao ngapi? Na wewe pia una uhakika unaweza kupiga mabao mangapi? Bao hata ikiwa moja ni sawa. Muhimu ni 3 point. Mimi siwezi nikasema ati nitamfunga bao kiasi gani, kwa sababu mambo yatatokea tu, atajionea mwenyewe. Atajionea, kwa sababu mimi timu ambayo niko nayo tukijaribu kuchambua tu mwenyewe unajionea ni timu iko na nguvu. So hata ategemea hata kula 5 kigafra tu. Nikuulize, una star gani kwa timu yako unajikubali sana anaweza kufanya unyama? Mimi maplayer wangu kuanzia kwa goalkeeper wote ni master. Shari. Yeah. Kwa sababu ukiona player ambaye ame-entertain sana, si kwamba kucheza vitu hazieleweka, ame-entertain kwa kitu ambacho anafanya, anaenda kufunga nini, asianguke uwanjani, hiyo ni utoto. Train player ambaye atapiga cross la kwenda kutafuta
ushindi. So player ambayo niko naye naamini na ni amejulikana sana kutokana na hii Big Brother. Sasa nikuulize, top scorer wako unaweza mpea nani? Top scorer wa kawaida sana julikana ambaye alichukua hata nani Bantu. Nauliza Bazika, achana Bantu. Nauliza Bazika. Anajulikana sini Dani anajulikana tu. Ule wa nguvu kama mwanajeshi. Alifanya nini? Hana kitu. Alikufunga. Alinifunga wapi ule chai tu ule? Wana waambie nasema hako na kibarua. Hata mimi kwa upande wangu nilipenda kujua kwamba kwa sababu timu zote mbili ikiwa Big Brothers pamoja na Muungano nyote mnajipiga kifua. Ikiwa ndani ya finali timu zote mbili yule ambaye kila mtu anajipiga kifua. Tuanze na wewe Big Brothers. Wakati utakaposhindwa katika hii finali utafanya vipi? Utajivua ukocha ama utaendelea kuwa kocha? Mimi cha kwanza sina uzoefu wa kupigwa. Hiyo ijulikane. Maana tangu nianze ukocha nimepigwa game moja tu. Ikiwa kama utapigwa kipi kitatokea? Kama nitapigwa itakuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu na siwezi nikabadilisha chochote pale. Muungano umejipiga kifua. Ikiwa kama utashindwa katika finali utafanya vipi? Kushindwa na kushinda ni kawaida. Ikiwa kama utashindwa. Lakini ikiwa nitashindwa basi nitarudi uwanjani na nijipange vizuri tena upya na nirudi nimchape. Haitoshi. Ikiwa kama utashindwa tuseme kwamba utamkubali na kumuita baba Big Brothers. Siwezi muita baba kwa sababu bado ni kijana mdogo sana huyu. Ana level kama zetu. Sisi tumetembea sana, tumecoach timu nyingi sana. Mnamzungumzia vipi referee ambaye alikuwa akilalamikiwa na mafans wengi nje ya uwanja kusema kwamba ni mtu ambaye huenda amepokea rushwa, huenda ni mtu ambaye hafai, jambo ambalo linafaa. Nyinyi mnamzungumzia vipi? Hoja kwamba katikati yenu kuna mtu ambaye ameegemea upande wake ama nyote mnamzungumzia vipi? Tukianza na Big Brothers. Mimi kwa upande wangu siwezi nikasema kama alipokea rushwa. Bali kitu ambacho kinaweza tokea labda kuna timu anapenda, lakini wengi wakiona timu inabebwa nini wanasemanga ni rushwa, wakati unakuta hata hajapata chochote, but yeye ni binadamu ana mapenzi ya timu fulani. So ukipatana na hiyo timu, wewe kama umejua refa kama anawabeba hao watu, kwa nini wewe usifanye kile kitu ambacho hata akifanya, hata akipiga filimbi mafanisi wenyewe wataingia ndani. Funga goli za mbali tuone offside kama itakataliwa. Itakubaliwa. Brothers mkiibuka na ushindi utataja kwamba watu wakitaja kwamba referee ameegemea upande wenu, nyinyi mtataja vipi? Mimi sipendagi kutaja hizo vitu. Unless tuko pale kwa game na complain na mkuu wa FIFA pale. Ndio. Ndio tunajaribu kuwasikiliza na kuwauliza kwamba kwa sasa unasema kwamba kila mtu anajipiga kifua kwamba atampiga mwenzao. Kuna ahadi ambayo mtamkaidiana hapo kwamba wewe ukinipiga utafanya hivi, wewe mimi nikikuchapa utafanya hivi. Kama hivi. Kwa haraka. Chai. Wewe chai. Kuna zawadi yoyote utanipea nikikupiga? Uliza makocha wenzako watakwambia. Anauliza wewe. Mimi ndio jina unaniita, unafaa ujiite. Mimi nakuuliza wewe kwanza. Tumaliza. Nani? Nimefunga timu nyingi mpaka kufika final, maana yake nimefunga. Timu gani? Kwa nataka kujua mpaka timu. Uzitaji. Timu yenye ilichapa La Masia nilimchapa pia. La Masia ulimchapa? Iliyomchapa nimemchapa. Timu gani? Sitaki kumtaja, itakuwa ni aibu. Lakini wenyewe wanajua kama walimchapa La Masia na mimi nikamchapa. Mimi nikukumbushe wala ni ameshindikana. Big Brother nikampiga. Hata na mimi ningemchapa. Ungeweza. Okay. Tuko kwenye Big Brother kipa wao ambao anajikaa kama Bidali na kuna kipa kupita ndani ya Muungano anajikaa kama Yamba kama Yamba. Nao ni magola ambao kwa sasa ambao wanafanya vizuri katika tournament. Hivi na tufikile kwa haraka. Bila kinyongo. Ni gola mgani ambao tunaona kweli ataweza kuchukua hii? Kidogo mimi golikipa wangu huyo Bidali mwenye unasema hajatumika kwa hii tournament ya Bazika. So hatuwezi kumzungumzia sana kwa sababu nina golikipa mwingine ametumika anaitwa Alama. Ni huyo tungefaa tuzungumzie, maana hizo game zote yenda alizishika za Bazika. Sasa tukiwa tunamalizia manake best goalkeeper ni wangu. Na bado hatujasikia kama umebetia ngapi nyinyi wawili. Aliogopa. So tuachane na hiyo. Aweke mezani. Yaani wewe una uhakika mkubwa wa kushindwa? Nani? Big Brother. Maana unaogopa kuweka beti. Hata nyinyi wenyewe watazamaji si mnawajua Big Brother anaweza kafunga. Ndio tunapenda tuweze kuona beti.
Aweke mezani sasa. Wewe ndio ungesema kwa sababu nilikuuliza. Aweke mezani maana najiamini, aweke mezani. Kocha wa Muungano. Mimi nitaweka hapo akikubali. Sasa tunaidiana kwa sasa, tuangalie kitu inapigwa hapo tujue. Wewe uko tayari? Usiweke mezani. Wewe jibu kwanza ndio au la ndo. Nikimwambia aweke mezani ni kwamba nimekubali. Aweke mezani kitita ndo tufanye kazi. Ama kwa hiyo kwa M-Pesa. Zinaweza kwa ziko kwa M-Pesa. M-Pesa zinafanya. Taja basi kama wanaogopana. Haya basi. Tunamalizia, napenda kwanza kocha wa Muungano uweze kuongea mawili matatu kupitia hii tournament na kuandaa mashabiki yako. Na pia ukimaliza tuende pia kwa kocha wa Big Brother aweze kuambia watu wajiandae namna gani kwa hii inaenda kwa tarehe 24. Sawa. Kwanza tumeshukuru kutokamana na hii Bazika Foundation Tournament. Tunashukuru sana 100% kwa sababu tulikuwa tumeweza kupotea kwa sababu kuna tournament iliweza kuchezeka, ingeisha Bazika isingeanza, vijana wangerudi tena mitini. Lakini naombeni sana na pia nawashukuru sana, muendelee kuleta vitu kama hivi ili wachezaji wapate kuonyesha vipaji zaidi, na pia mashabiki. Sizungumzii shabiki wa Muungano peke yake, nazungumzia all camp shabiki. Yani in short, kila mmoja anajua yeye ni shabiki, si mchezaji. Tafadhali, hatutaki ugomvi katika fainali yetu. Tunataka tucheze boli ya usalama, amani. Sisi wote ni mandugu hapa. Hatuna vita, hatuna ugomvi. Kuna maisha baada ya boli. Tukimaliza hapa, tukitoka tu pale nje tutakuwa watu wa kwanza kusalimiana. Kwa hiyo mashabiki, wewe wa Muungano, wewe wa Waran, wewe wa La Masia, Big Brother, Okapi, Tanganyika, yani whatever you are, tafadhali hatutaki vurugo. Wacha tournament iishe vizuri, ingine ianze, iishe, tukae kama wandugu forever. Asanteni. Mimi upande wangu nawashukuru sana Bazika kwa kuandaa tournament hii ambayo imetukutanisha wengi. So waendelee kufanya hivyo. Na kingine nashukuru mafansi wa Big Brother, kwanza ni washukuru kwa kuwa na sisi tangu mwanzo mpaka ambapo tumefika. Wameonyesha support kubwa. Na kingine ningependa nishauri mafansi wote ili football linaleta amani. So tukienda kugombana kule hakuna amani tutakuwa tunatafuta. Mafansi wanafaa wapendane wao kwa wenyewe kwanza. Tuache kupaniki sana. Na gemu ya final iishe salama na tumalize salama. Na mwenye atakuwa ameibuka kuwa mshindi na mwenye atakuwa ameshindwa asilete ile vurugu nini. Tumalize boli salama, mambo ya kuwe salama, game tuimalize kabisa kwa uzuri. Na tuwe na upendo. Yeah. Thank you.